Maya ni matigari ma ngari ya probox iria irari gatagati ka ngari ici ithatu iria irahutirio ni mutino ucio gukirikana iraumaga thibitari-ini umwe mwena wa Nairobi kugira murwaru andu atano aria marari theini magikua hau hau. Aza nini kakuya ndereba wetu akajaribu nini akashika mbureki ngali ni hata nini kayumba yumba. Ikamuniambia ni ndeleba dushika ni hata stelling juu hapa ni hata nini hakuna ni hata ni otherwise. Sasa hii nao mbato ipunguzi speed. Inakuja kabisa na mangali nini hata ni huko simeja. The probox vehicle was on overtaking lane. Therefore, there was a queue of vehicles and probably the driver was not patient. So when he took the overtaking lane, then unfortunately the bus was very close. That is when they collided head on. Maofitha forithi makigeria kurora maratathi maya maria marari ngari ino kuona kana atano acio no matambulikane no dagika itari kuraya andu a family ciao marakinya na kumatambura. Munene wa forithi mwena wa Kayole Wilson Kosgei niwe wikirite mukonde uhoro uyu akiuga farafara ino ni irabatara mihinga ya guthima ihenya ria ngari aikari nao makiuga gicigo giki ni kiwikaine na mitino ya farafara kuhanika kaingi na kuria farafara ino ya ramio. This is worrying. Therefore, I don't know the position of the driver of the bus. The bus belongs to KBS, Kenya Bus Services. And the probox, I'm told the owner comes from not far from this place. Hata sisi watu wa bodaboda, hii barabara imekuwa ndogo, itupanulie venye ilikuwa imeanza kupanua, ituwekee hiyo barabara imalizie tafadhali. Area hii imekuwa black spot na watu wengi wana kufia hapa, vizuri tuwekewe bumps. Mere ya atano aya itwaritwo mochari ya city uthuthuria wa kiria gicungireire mutino uyu kuhanika ukiambiriria girifotera inoro tv jitagwo anigige wanyamu.